Watu ya Nyeri tumesimama na hasara mia kwa mia. Hapa muko mia kwa mia. Mahasara inua mkono nione. Wacha niangalie kama muko na network. Munajua watu ya Hasla Nation tuko na chama yetu ile tutasimamisha 2022. Muko na habari? Inaitwa nini chama hiyo? Alama yake ni gani? Alama yake ni gani? Alama yake ni gani? Nyinyi mnataka BBI ama Wilbaru? Mnataka BBI ama Wilbaru? Mtasimama na William Ruto? Iko wanaume walikuwa wanakutana huko Nairobi ati wachague mtu mmoja mkuja msukumiwe, mtakubali? Nyinyi mnaweza kubali kusukumiwa Raila? Mnaweza sukumiwa Musalia? Mnaweza sukumiwa Matiangi? Mnataka nani? Mnataka nani? Niambie watu ya Nyeri, mnataka William Ruto? Uchaguzi unayokuja tutashindana kura na nyinyi. Kura ya Kibaki mlitushinda. Watu ya Meru mlishinda watu ya Nyeri. Kura ya Uhuru Kenyatta mkatushinda. Tumeamua watu ya Nyeri, kura ya William Ruto tutashinda nyinyi. Eh? Tutashinda nyinyi? Mtatushinda?